Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, unatazama Aweso TV ambapo unapata fursa ya kufahamu matukio mbalimbali ya wizara ya maji kupitia magazeti ya Tanzania. Jina langu ni Asuli Sharif. Na leo nakupeleka mkoani Ruvuma ambapo gazeti la Mwananchi ukurasa wa 8 limeandika waziri aagiza mkandarasi akamatwe. Naibu waziri wa maji na umwagiliaji Mheshimiwa Juma Ahmed Aweso ameviagiza vyombo vya dola mkoani Ruvuma kumsaka mkandarasi kwa tuma za kulipa milioni 500 na kuondoka. Agizo hilo alitoa bila Ntunduru jana baada ya kupokea taarifa ya mradi mkubwa wa maji unaogharimu bilioni 1 uliopo Mironde, kijiji cha Matemanga. Naibu waziri Aweso alisema kwamba serikali haitamvumilia mkandarasi yoyote atakayekula pesa ya mradi wa maji na kuwataka waliokula pesa hizo kujiandaa kustapika. Naibu waziri aliwaagiza wakuu wa idara na wakurugenzi wa halmashauri kuacha kutoa tenda kwa ushemeji au ujomba ujomba. Awali mwandishi wa maji wa halmashauri ya Tunduru Emmanuel Mfoi alisema mradi ulianza kujengwa mwaka 2013 na ulitakiwa kukamilika mwaka 2014 lakini umekuwa ukisuasua. Alisema kwamba mkandarasi alikuwa akiongezewa muda mara kwa mara na kutakiwa kabisa mradi huo kwa halmashauri kabla Novemba 27 mwaka huu lakini alishindwa. Mkazi wa kijiji cha Matemanga Saidi Hamisi alimweleza naibu waziri kuwa wananchi wanateseka kutokana na kutopata huduma ya maji. Tunashukuru umefika kiongozi wetu, huduma ya maji hapa hakuna kabisa. Hali ni mbaya na hatuna matumaini ya kupata maji safi na salama. Tunaomba serikali itatue kero hii ya maji ya muda mrefu. Na hii ni taarifa fupi kutoka wilaya Tunduru mkoani Ruvuma. Endelea kutembelea akaunti zetu za Facebook, Instagram, YouTube, Aweso TV kupata habari mbalimbali. Ulikuwa nami na Asuli Sharif. Hadi siku nyingine, asanteni.